Kelele haikusaidii. Lazima ukija hapa uwe tayari kusaidiwa. Lazima ungekuwa police station saa hii uende utafuta usaidizi huko au kanisani. Na kanisani maybe mpasta wengi wamekuwa wakora. Naona huyu pasta anakunyang'anya bibi life mchana. Kama utaweza. Chota maji haraka chap. Mimi sioni maji. Nikiwaambia hii kazi ni ngumu, mnafikiria ni mchezo tunafanya. Maji ndio hii chota, nipe maji. Sioni maji. Usaidiwe. Mambo vipi radani gani? Aliko boxer na leo nimeko na Franco. Franco amenililia mashida, amesema nimsaidie kabisa, amesema nimsaidie. Kusema kweli ni jamaa kuna mashida zake, na nikiangalia kwa undani ni kama ndiye ako na shida. Unaona maana mambo ni mengi, tumeenda paka kwa wazazi. Wazazi wako against yeye. Wazazi wanasema Rispa ndio bibi. Franco yaoni. Alafu tukiangalia upande daktari naye ana support, anasema Rispa ndio bibi. Sasa tumeshindwa, ndio ni maana kama advice amwambia turudi huko. Tuone ile neno la mwisho la daktari atasema nini. Unaona? Kwa sababu mimi kazi yangu ni kusaidia. Unaona? Nikiona umesaidika mimi nakuachana. Lakini as long as you hujasaidika siwezi kuachilia. Unaona? Ndio kama kumtafuta. Tukakuja kuja kutafuta tena daktari mara nyingine sasa. So ndio nimefika hapa nikasema kama kawaida yetu hakuna kitu tunaficha. Hakuna jitu wende kwa daktari tuseme daktari amesema hivi na labda hajasema. Ama tukuje in case kitu kitokea at least muone. Unaona? At least mkuwe na evidence kitu hivi kilienda hivi kwenda hivi kukaenda hivyo. Ehe. Ni hivyo. Nataka usaidizi man. Hiyo ingine si unaona ilienda mrama. Mimi nataka ku make sure hiyo demu ni umshika. Wewe chono unataka ni? Nataka do zangu. Do zako. Do zangu. Lakini tukiangalia zao nasema Rispa ndio bibi. Rispa ndio bibi. Hata wanataka hiyo mambo ya ng'ombe wa sawa, wanataka mkae pamoja. Mambo ya ng'ombe wa chana. Unajua hiyo hata sijaelewa kama imefika hadi hapo. So unataka Rispa ni bibi? Ni bibi. Lakini anakataa. So unataka do zangu. For now. Unataka tu pesa. Pesa zangu. Tuko hapo kwa pesa sasa. Si nilikuleta hapa mara ya kwanza. Ya kwanza nilifika na nikashukuru. Kwa barabara. Nipeleke basi mtia. Tuende. Guys, wacha tuende tuone daktari atasema nini. Neto Franco. Franco ya dunia. Ni mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Usipoamka chini kinakuramba mtu yangu. Kuna watu wanaweza kurahisisha. Hata mtu anajua kurahisisha maneno. Liko kinyume na mtu. Nadhani malizane mara moja. Unajua hii mambo itaki haraka haraka. Mambo itaki haraka. Pole na nafanya kia sio bei. Nimeshika barabara mti yangu. Najua. I'm very sure soon utaanza kuleta wengine. Very sure soon utaanza kuleta wengine. Hayuko. Ni leo hayuko. Hayuko lakini mali yako sasa ametuona. Anatuona na nini? Anatuona na nini? Siangalie vibaya na anasikia hebu tuingie tumngoje. Tuingie tumngoje. Fanya vitendo eh. Mungia tu mungoja mtu yangu. Maisha ni ngumu. Kwani hizi pesa zangu nitapata lini? Maisha ni ngumu mtu yangu. Ya titaki kutoka. Mungoza ya mimi kujua. Akituambia kwa mtisi bando. Sawa misi java. Ninamdunga. Sema mtafuta ya choke mtu yangu. Choka amepata. So tukali hapa juu ama hapa chini. Unakaa chini bro. Ndizi ya mzee. Kwa saa ngapi? Bro tumekuja nao kinuza atakuja saa ngapi? Sio ni kunijaribu. Siku kujaribu sio unajua.
si ni rafiki yako. Ni rafiki yako, sasa tungoje hadi afike. Tungoje. Lakini usikue na shaka bro. Mimi nataka kitu tu unasaidika my friend. Hii mambo zote nafanya. Unajua shida ni wewe bro. Hii mambo unajua. Wazazi wako wenyewe tumeongea nao. Wanasema nini? Wanasema wachana mambo na ng'ombe. Hata kama ni ng'ombe atakulipa. Wewe na wewe unataka tu unataka pesa, penye pesa ulimpea. Mimi pesa zile nilipea. Unasema wazazi penye wanaona kama wamesimama bro. Hata upande bambu kama hizi hawezi ona. Nikiwa juu ya mtu hawezi ona. Hawezi ona. Juu yao ni penye ni pesa zenye nataka, unasikia eh? Si hadi wao wanaitisha pesa. Wanaitishaka pesa, wanajua hizo kama saizi wasikia niko na 40k nimepea mtu. Hey, mbona hakuona hiyo nikipeana? Kama wako juu ya mti mbona hakuona hizo? Unajua sasa unajua mimi najaribu kusaidia lakini unajiona unajiona mtu mbali. Wazazi sasa for now we are asking for money. Hata si 40 ni 60. 20 na 40. Sasa acha tumngoje daktari mwenyewe ataamua. Useme kama respa ndio bibi yako ama wazazi hawanaona kitu hawaoni haina shida. Na uko si watanisaidia. Alikuwa unajua na kutrust. So anisaidie. Kwanza leo stoki hapa bila kitu. Sasa bro ngoja bro ndio nakwambia. Hii ni mimi ni boy kama wewe. Sawa. Although kwa age moja lakini pia nimeona mengi. Wewe ndio kwanza kukusaidia. Kitu ya wazazi, kitu yenye mzazi anaona. Unaona? Okay, wazazi wako wengi always right, but kuna vitu zingine wanaonanga. Swali naweza kuuliza hadi wewe. Wewe alikusaidia ngaje nio nijue nitasaidika. Mimi chenye nataka ku advise hapa size ni kwamba fuata advice ya wazazi bro. Unajua mimi ambao umenilazimisha tu nikulete. But mimi chenye fine kuleta nikwambia nikulete daktari mwenye atuhakikishie tuambie mambo ya wazazi wanasema ni ukweli maongo. Wazazi wako wanasema rispa ndio bibi. Na wewe umesema utaki unataka pesa. Sasa ni gani ndio gani hatujui. Mimi nataka pesa. Juu bibi naona ni kama ashaanza kumove on. Unaona kutembea. Kumove on ila labda si ndoa yake. Hiyo si ndoa yake labda. Inaweza kuwa yake juu sasa kama ako na yake kama anataka yangu najua anafaa kuwa hapo penye niko. Unasikia sauti? Nasikia. Naisikia. Nasikia. Kai. Na kwani leo kunaenda aje? Tuye. Ngoja. Yeah. Wee. Aroko na kutulia. Najua ni muda. Kijana. Ni wewe umeruti tena? Karibu ukae. Karibu ukae. Karibu ukae kijana. Yeah. Bana shtuka. Karibu ukae. Franco ana aleko eh hii mambo tutafanya hivi kuja pole si kuambia napotelea anga sorry karibu kae kijana Ana wakacha kulelikune mapotea kwa tumbo. Jana umerudi tena? Hei, nimerudi. Unashtuka sana. Unashtuka sana chochote hata utaona hapa. Ni vitu za kawaida. Vitu za kawaida kijana. Reko. Mwadhani wapa. Asante. Hei, mwadhani. Ni mambo za kawaida. Najua mmekuja kama siko. Mkasema hapana, mnaweza kuwa mmekuja kunimaliza. Mambo ya mengine lazima mtayaona na mtayaona makubwa sana. So, kijana kabla sijaanza kazi yako, nitakutuma mtoni. Uniletee maji ndio nijue shida ni nini ama nini inakusumbua. Utaniletea maji, simama. Tunaenda na yeye ama yeye peke yake? Ataenda tu. Tutaenda na yeye, tutaenda wote kumsaidia kuchota maji. Fika hii. Sikana mikono miwili. Nishikane mikono miwili.
ya right ndiye anatangulia, ya right. Ya right. Mkono unaleta mbili lakini unachukua na hii unashika hapa mbele. Mletea. Kikombo unashikanga namna gani? Shika namna hii. Bila anasema bro ndiye anafanya. Eh. Ingine pia ushike hapa. Twende muto mletee maji. Na cheki, narudi na kinyume nyume bana. Unita kumshika mara ngapi? Sijelewa. Inafaa kusaidiwa. Nilikwambia unatakana kusaidiwa ukafikiria ni mchezo. Chota maji mupo pala mwepo. Sucho. Chota maji. Hauoni maji? Naona giza. Chota maji, chota maji. Hebu unaona maji. Maji ndio hii. Unaona maji. Eh? Maji ndio hii. Si, tumekuwa kwa ndani tumeona maji. Unaona maji. Chota maji ndio hii unaletea maji. Aleko. Maji kwa hapi. Aleko uone maji. Chota maji hapo ulete. Kwanza hapa hakuna barabara ni giza. Giza. Maji ndio hii kijana. Sioni maji. Aleko. Kwa nini inaendelea leo? Kameraman unaona maji? Unajua nikikuchotea hii maji itakuwa karama, itakuwa juu sana. Wewe chota hii maji mwenyewe. Sioni maji, sioni maji. Chota maji. Daktari, daktari. Shida ni nini? Mbona msioni maji? Mimi hata mimi sioni maji Aleko. Aleko uone maji? Sioni maji mimi. Mimi sioni. Hakuna maji. Imekauka mara nimekuwa hapa nimekwama, kuna nimekuwa na maji hapa. Hebu nirudi nyuma. Hebu yani turudi nyuma tuone. Turudi nyuma tuone. Daktari, tukiwa hapa tunaona maji. Tukiwa hapa tunaona maji. Si ndio ndio hii mto? Ndio hii mto. Hebu tuende tusonge tu. Twende. Chota hii maji mwenyewe karama utaweza. Chota maji haraka haraka chap chap. Mimi sioni maji. Nikiwaambia hii kazi ni ngumu, mnafikiria ni mchezo tunafanya. Maji ndio hii chota. Si, nipe maji. Sioni maji. Usaidiwe. Hiyo ile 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 ndio tunaona maji. Sioni maji. Nani? Wewe check ulikuja na nuksu gani? Si mimi niko na nuksu. Kuna ngome vapo site hapo amka tuone. Hebu amka tuone. Hebu. Kuna ngome vapo site? Hakuna. Ile koti uliwacha? Hizi vangi koti. Kuna ngome vapo site? Ndio ni sioni maji. Haya. Njoo. Sioni maji. Ukifika hapo unajua la kufanya. Check nani? Unikuje unikuja na manukusu gani huko? Sina manukusu. Eh? Manukusu gani? Unaleta nini manukusu hapo? Ukifika hapo sioni maji. Unaleta manukusu gani? Au unikuja kunijaribu huko? Wewe unaona maji tukifika hapo? Mbona maji imepotea wakati mtume nimekuleta leo pia? Mbona tukumpata? Mbona tukumpata nikikuja? I'm very sure. Nani tukimalizana hapo wewe kuenda njia zako ndio njia zako. Bwana sisi saidia mtu. Sisi saidia mtu mwenye. Unataka kumwambia sioni maji. Nini aje unafanya mambo na kwa kumbe. Sasa ni nimeweka giza zake. Giza aje. Si nimefika hapo sioni maji na maji naona ndio ile. Kwani wewe huoni maji? Si ndio ile maji? Nikiwa hapa maji naona. Si ndio mimi ni chote maji sioni. Hebu enda. Ndio maji hapo. Chota bana. Si ndio maji hapo. Nikikuwa hapa naona maji. Sucho te maji bro bana, unandumalizia wakati tuende bana. Na kama leo ulikuwa umeona nifanyie hivyo niteseke kabisa, kabidi nikakiwe. Unaleta manuksu gani? Si manuksu. Parole nakupa za parole
Twende, twende. Franco, nimeni kusigani umeniletea? Si, mimi nimeni. Umevaa suruali ya ndani, ume change suruali ya ndani inside out. Suruali iko sawa, zilikuwa ya blue. Hadi imeandikwa for men. Aya, nipe, nipe nini yangu. Hai, hata wewe alikole umenifanyia mambo ifaikuwa. Hiyo maneno si yenyewe. Naona maji na sioni kwa nini. Kifika hapa. Hiki tu umenipa ikiwa na maji. Haina maji nimekosa. Daktari, tunaenda pa, tunafika pale hatuoni maji. Ni kama kuna nuksu, kama kuna manuksu yamekuja nayo. Manuksu gani bro? Sina nuksu. Unanikomanisha kwa mganga, unanitaka kunikomanisha kwa daktari? Bana sikukombanishi. Jana tulia, matatizo ndiye nafanya. Nimekuambia kuna mashida mingi, najaribu kukuadvise uniambie. Mashida nimejaribu kukuambia zote. Mimi ndo unaandamwa, unaandamwa sana. Mimi niko kwa daktari anisaidie. Hayo macho ungefaulu kuchota, mambo yako ingeisha saa hii. Unakumbuka jana nilikuambia bibi yako anataka kushukuliwa na pastor? Ni kweli. My friend huyo si pastor wa kawaida, ule unajua ni pastor ni mkora. Right now nikikwambia na mwana hii masaa saa hii ni saa ngapi? Saa 5 saa 4. Eh? Amekuendea mahali. Sasa unataka kumaanisha saa hizi yako mahali anakurana. Amekuendea mahali. My friend umetembelewa mahali, ndio umeona hiyo kisa. Leo ni Sandi. Hiyo kisa imeonyesha umetembelewa mahali leo. Usiposaidiwa kwa haraka my friend, maisha yako itahatarini. Mbona nionyeshe kwenye yako kwanza saa hii nijue? Ako wapi? Nikikwambia hivi unaenda hivi sasa saa hii ndio umefikisha hapa hivi. Na bado kija kuramba. Nimekwambia fuata mambo ya wazazi wako wanasema. Nakwambia fuata mambo ya wazazi wanasema. Wazazi si wanasema kinyo kiko. Sasa nimekosea wapi kwa mzazi? Unaona hizo mambo napata aleko hata unazijua. Sasa unataka nirudi na ule na huyu bado niwasikia saizi hadi saizi. Hayuko kwenye anafaa. Unajua Sunday inakuanga aje wewe? Wacha kupenda, wacha na daktari afanye kazi yake. Kijana umetembelewa mahali. Usipochunga kitu kibaya kinaweza fanyika kwako anytime. Ama hiyo ndiye imefanywa ukakimbia hapa? Kuna kitu umesuspect? Kuna kitu nimesuspect leo. Umesuspect nini? Kuna nasikia tu hiyo damu yangu inakimbia. Damu ndio inakimbia tu. Umefanya kitu ya maana. Nimempigia simu aje chukua simu. Sikuwa nimetarajia urudi leo lakini nimepigia dispa simu achukui. Kuna kitu kibaya ambacho nimempigia simu achukui. Nimempigia simu achukui. Aleko ni kweli nimempigia simu. Sikia tena nakwambia, mbona unanijibishana? Nilikwambia kukuja hapa unakuaje? Unakuwa mpole bana. Kwa mgonjwa anafaa na kuwa mpole, unasaidiwa. Sasa unapishana sana. Ndio maana nakwambia ukusaidie lazima uchie. Kelele haikusaidii. Kelele haikusaidii. Lazima ukija hapa uwe tayari kusaidiwa. La sivyo ungekuwa police station saa hii uende utafuta usaidizi huko au kanisani. Na kanisani maybe mpasta wengi wamekuwa wakora. Naona huyu pasta anakunyang'anya bibi life mchana. Hata si pasta ni mkora. Najua amedanganya hiyo ng'ombe ambayo tulikuwa tumesema iko kwa bibi, amedanganya hiyo ng'ombe amepewa. Ndiye anataka aitumie kama kulipa mahali, lakini ni ukora tu bado. Anataka kuiuza akule hiyo pesa. Unasikia? Ama kama ni uongo pigia risipa saa hii umuulize hiyo ng'ombe iko wapi. Hata kujibu, atatetemeka tu kwa simu na afunge simu hata kuongelesha. Ng'ombe haiko kwao. Naonyeshwa ng'ombe saa hii iko kwa huyu pastor. Na hiyo ng'ombe ndiye inataka kutumika kukumaliza.
Hiyo ng'ombe yako hiyo, hiyo ng'ombe, hiyo pesa yako yenye alinunua ng'ombe na hiyo ng'ombe ndiye anataka kupelekwa mahali ikumalise. Wanaona upasta akiendelea kukuona utamfungia mambo mengi, utamsuia. Pasta na vako utamsuia na kagu kufa. Na vako kufa. Ukiona niko bali nimefanywa sabia kukufa. Na foto olewe vitu kwa mwili. Kwa tayari. Kwa tayari kwa kila kitu. Kwa tayari kutolewa vitu kwa mwili. Daktari, mimi niko sawa kila kitu. Niko sawa kila kitu. Nitoke itoke. Kwa tayari kutolewa vitu kwa mwili kijana. Lakini sita kutoa leo. Sita kutoa leo kabisa. Tayari kutolewa vitu kwa mwili? Tayari. Yapo mkono wako wa left. Hii ni ya left. Okay, tu nyusi zinatoka. Unaokopa?